Kuna kitu imetokea. I'm going to go to the hospital.
Wacha nisimame juu mimi kitu zangu mlifanya nao kunyanyana sana nataka kusimama hapa nisikie bila mimi na mimi. Kuja hapa tobe. Ili pepe. Unaacha gari aliona mafuta na nayo. Ah. Wala huyu. Mam, akisi mwana mchukue ngozi nyumba ya hapa. Unapata chungu za lion. Zako zipate. Mimi zangu ni za vaa kila kila dini za vaa. Si nimevaa mtu. Sasa lion. Lion ni mtoto. Hii ni ya mjukuu yangu, sio napeleka wapi. Babu baki na mjukuu, hii ni pende. Ndio ya mjukuu yangu, he. Ngoja. Usifungue hiyo kitu hata kama ni mjukuu yako. Nini? Kwani wewe ni mtoto unataka kutembea na mna gari? Si ni mjukuu yako. Ah, wacha na. Nataka niende. Ah, jamani mchukulie si lazima niko. Ah, sema basi sana nikusikia. Sasa mimi niongeze kwa uniingize kwa mjukuu tu. Twende. Nini mbaya? Tunafaa kutoka hapa saa hii. Nini mbaya? So explain, ai. Kama nilichukua, nilichukua ya mam. Ya mam na baba. Nika tuliambiwa mbona was. Wacha kutaliba baba sana. Kijai tolewa wacha. Ilija chadi basi. Ah, ya mtaribu kitu. Ya mjukuu yangu hii. Haya lete tuweke. Wewe ongea. Ah. Sema. Nikachukua idi yako na baba. Nitapeleka kwa jumi ni baba. Ati idi ya baba. Unasikia? Tutoke. Halo. Chungwa tafana ngojea wana msikie kile rudi rudi bwana. Yote ni kumbe. Sawa na watu wapi sahi sahi. Sawa. Mam, baba. Tutaanisha tunaenda. Mam, nakwambia tutafuta zina makarao. Kwa nini nini mape? Usikie nilikuwa nafanya kazi ya wash wash na dede mama na baba imepatikana huko. Wash wash na nani? Pero mocho me. Sikia. Na wewe. Sasa kuna solo kwa kitambo. Mama, kitambo chako sio jomba pe inakuanga. Au kata. Kuna leo nacha. Sasa hivi na ndao nampeleka wapi? Lakini nyinyi jumla kama mandono wapi sababu wewe kuna nyimbo ambayo tulikuwa tunajua. Ushapanga mambo nenda. Mimi as long as nitaendelea kwa mtaro ina shida slow business. So mimi napata kwa mtaro. Wada. Mimi yote baba. Baba as long mtoko kwa nyumba msipatikane. Na mchukue kwa nyumba. Hata unaweza kulala kwa nyumba teka. Hii nyumba nimeandika kwa ID. Hii nyumba imeandikwa kwa ID. Kama unajua mchuko mkuu considerate hapa. Wewe nyumba imeandikwa kwa ID, bali nimeshakuja kwa kwa ID. Now, which you considerate? Wewe kabla kuchukua kitabu yetu. Kule. Anyango. Hao show yetu mapalo sijua na hao. Wana kujiro hapa. Umesikia nimeshika simu sasa zini mandua wa kwa njia. Yuri nani mwakia na ye? Wenye tunahepa nao. Mwe kutupe yo. Kutupe yo. Kutupe yo. Yonahepa nao. Wewe tuna tunahepa nao na nimamipigia simu. Mwakia unafaya nini? Uwe shoshi na nina nani. Njio uwe nya ushizo kata zingiani. Sasa sikia mama. Zingia. Wata nikuambia kitu. Wata nikuambia kitu. Mama alafu. Ayabaku tunagaliyol. Na nisikubia zikiendanga inje. Zako ziku wapi? Iyo ndiyo mtoto. Mie. Kena ninunue nguo inje. Wako. Kena utanunua nguo inje. Oh, nako. Kwa msizibe inye nguo. Msizibe inye nguo. Sese kwa msizibe. Adagi yoni. Mwanyane hivi. Mie nashanga na nyango. Rema. Nini? Uwe ndiyo kiti na chukua baku tuwaze kuenda. Afadhe kwa ya wapi? Kiti inda na haka mama yaka naenda na wewe. Unajua wewe kuna mchezo mingi sana. Mwanyane hivi, eh? Mama. Eh? Mimi nitatoka kwa kijana wale. Mimi nitatoka kwa kijana wale. Angalia kwa nini tu. Mimi niko na mambo mawili. Cha kwanza nataka kujua kwa nini natoka hapa, ya pili nataka kujua naenda wapi kutoka hapa. Haya. Ya kwanza nishawaambia mnatafuta na polisi. Ya pili kulala nataka tulala kwa mtoto tulala kwa mama. Tu hatuna adhabu. Ama mtoto wangu. Ama unaweza room za 200. Utanilipia room. Mimi nakaa room za 200. Tuwezi malipo za 200. Kuna pesa hiyo. Unza kugona bebao. Baba, uwezi kosa miare fuki no. Mama, simi yako najua wewe simi yako iko na bilionea. Unaweza pata hapo 200. Seni. Wewe, unapata kitu fanya hivi? Wewe, umetoka polisi anakuja. Mwambie wakuje haraka juu na sina food ya kesho. Naambia niko njaa. Mimi sina food ya kesho. So, hii miaka yetu niko nayo. Ni ajabu. Hakuna kitu ya kuregret. Sio fanya hivi. Asana hivi tunaba tuone mtu na tunafikiria aje. Ah. Wewe. Kuna hali gani tunawaambia ukweli? Hata kumisa tumbo ya pale so. Wewe. Mambo zina kuna nini? Unaona mjugulikia hivyo. Utajuaje? Ah, mimi na nasikia njaa. Wewe sikia tu njaa utafunga masikio. Utasikia hata kulala. Unasikia mambo imekuja na wewe unasikia njaa. Mimi nasikia njaa. Baba, funga masikio basi usasikie hiyo njaa. Baba.
Baba, you come and let you talk about your kids. Don't go out. Sally, and now.
I wish you were going to be a little bit of a I was in the name of the house. You don't know what I'm going to do. I am going to go to the police.
ama awe hiyo tulikuwa tunafanya hiyo bila wash wash wakuja tuchomea hapa na njoo atakangi evidence wenye kwa mdomo ndio sema kwa kalamu kwanza hiyo ndio nzuri hiyo umesema ya mwisho hai mimi nasikia kulala tu online priana nimekuja kubeba bandage wewe enda tu ufike salama salim majoni wanajua kupiga kuliko police. I was pranking you guys. And you fall into my temptations. What temptation? And then what kind of you is serious? It was a prank. Guys, ni kata wana mood. Nimewapata. Tujapatikana wewe. Nimewapata nani? Nani umepata? Nimewapata. Sisi ni kweli nimepata wajua watu wamekata kupata. Ndio sali. Wewe ni mkuu. Nimewapata. Leo natuna na kamera kwa angalia kamera ni kamera ni ile. Angalia. Sali. Mama, sali. Amepata yeye. Leo chake. Yeye ndiye amepata. Amejitoa. Umejitoa. Bye. Reason is because Anyangwa head story, very, very three different stories. No, ni mkumelewa vibaya. Anya, Emma, utoni story mingi.